Shirika la Reli Tanzania TRC linakuletea treni ya EMU, Electric Multiple Unit, maarufu treni ya mchongoko. Treni hii yenye kichwa mbele na nyuma, yenye uwezo wa kubeba abiria 589, pia ina uwezo wa kutembea mwendo kasi kilomita 160 kwa saa. Umbo hili la treni ya mchongoko inaifanya kusaidia kukata upepo na kuifanya iwe na kasi zaidi ukilinganisha na treni za SGR za kawaida. Hivyo kuifanya iweze kufika mapema mwisho wa safari dakika 30 au zaidi ya dakika 30 ukilinganisha na treni za SGR za kawaida. Treni ya mchongoko ina madaraja mawili. Moja ni la kifalme, yani Royal Class. Daraja hili lina siti 1 kwa 2. Abiria anaweza akazungusha siti na kuangalia upande wa nje au akageuza siti nyuma kuongea na abiria mwenzake. EMU ina mabewa yenye miundombinu ya kisasa isiyokuwa na kelele wala mtikisiko. Huduma mbalimbali zinapatikana kwenye treni kulingana na mahitaji ya watu wote, ikiwemo chumba maalum kwa ajili ya kubadilishia watoto diaper, maandishi ya nukta nundu kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa macho, vyoo kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum, chumba maalum kwa ajili ya huduma ya kwanza na vile ulinzi kutoka polisi reli. Dereva asipofuata